You're watching News 54. Mimi niseme kila siku nikiamka kuna tuseme posters ambazo mimi naziona kule kwa social media sana sana, na kuna watu nadhani wana test ile ground. Na niseme unajua mtu akikuweka kule, kama leo unawekwa na huyu, kesho unawekwa na kule na mwingine, sio kitu mbaya, kwa sababu ni kuonekana kuwa kuna watu ambao wana kutakia mema, ambao wanaona unaweza fanya kazi. Kwa hivyo niseme mimi kama governor wa Kirinyaga, mimi nawania kiti cha governor wa Kirinyaga 2022 kwa hivi sasa. Hivyo ndio ninafanya, kwa sababu hakuna mtu ambaye nimekaa na yeye tukaongea kuhusu kiti ya deputy president. Lakini ninaona kuna watu ambao wana test, inaitwa kutest the waters. Lakini kama watu wa Kirinyaga tunaona ni kama privilege, kwa sababu kama wanaona watu wa Kirinyaga wanatosha, pia ni heshima kuu. Lakini kwa sasa niko hapa ground, na focus yangu ni kiti ya governor wa Kirinyaga 2022 mpaka wakati ambao kutakuwa na mwelekeo tofauti. Lakini kwa sasa hapo ndipo nipo, na mimi hakuna mtu ambaye tumekaa chini tukazungumza kuwa deputy yani kwa kikamilifu. Kuna watu ambao wana test maji hivi na hivi, lakini niseme pia is a good thing. It shows that there is potential, it shows that people think about you, na watu wananifikiria kuwa ninaweza kufanya hiyo kazi. Na niseme hata sio hiyo tu, hata ile nyingine kubwa zaidi kushinda hiyo, pia hiyo naona naweza. Ni kawaida kukua na maoni tofauti ya kisiasa, na ukiangalia siasa hiyo push and pull, hiyo ni kitu ya kawaida kwa siasa. Hatuwezi kuwa sisi wote tuko upande moja. Na vile tulikuwa tumesema, kwanza mtu akisema amejitokeza kuwa kiongozi wa taifa sio kitu mbaya. Hiyo ni ambitions ya mtu, na mtu akiwa wa mtu wa siasa ana right yake ya kutafuta kiti, hata kiti cha president ama cha deputy ama cha mtu yeyote, whichever position. Kile tulikuwa tumekataa ni njia ambayo ilitumiwa mtu kujiteua kama spokesman wetu, lakini sasa tumeona amebadilisha. Sasa ametoka spokesman, ameenda sasa ni presidential candidate. Na hapo pia ni sawa, akitaka kuwa president, wananchi ndio wataamua. Hao ndio watasema kama watampa kiti ama hawatampa. Kwa mtu ni kujitokeza, sisi tunasema mwanaume ni effort. Ukijikakamua uone utaweza, utaenda kwa uwanja ungangane na wanaume na wanawake pia, wale wengine, ule atashinda.